Taa yako iwake kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Wherever you are watching me, leo ni siku ya kuwasha nyota. Amen. Na vile hapa Kangundo, miracle tent, nyota za watu zinarejeshwa. Amen. Na yako irejee kwa jina la Yesu. Amen. Nyota yako irejee kwa jina la Yesu. Amen. Nyota ya watoto wenu irejee kwa jina la Yesu. Amen. Taa ya kazi iwake kwa jina la Yesu. Amen. Mchawi yoyote ambaye alizima nyota na taa ya hiyo nyumba yenu aibike mchana. Amen. In the mighty name of Jesus. Amen. Taa imewaka leo, hakuna mateso tena. Amen. Taa imewaka leo, ni kufanikiwa sana. Amen. In the name of Jesus Christ. Amen. Sema amen kwa nguvu. Amen. Nasema taa yako nimeirejesha kwa jina la Yesu. Amen. Nyota yako kuanzia leo itaonekana ikishine kwa jina la Yesu. Na mchawi yoyote atakaye jaribu kuzima tena nyota hii ambaye imewashwa kwa mkono wa nabii atazimika yeye kwa jina la Yesu. Nasema watazimika wao kwa jina la Yesu. Wakijaribu kupuliza ili wazime watapinda mdomo. Midomo yao itaharibika kabla hawajazima taa yako. Taa ya maombi iwake kwa jina la Yesu. Itawaka. Taa ya watoto kimasomo iwake kwa jina la Yesu. Kuna watoto ninawaona wakitangazwa kwa TV. Pokeeni hiyo neema kwa jina la Yesu. Utakuwa very surprised ukipokea taarifa kwamba media inakuja kwako, kwa hiyo jiandae, kaa smart, jiandae maana media inakuja. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Inua juu, sema kwa jina la Yesu. Taa yangu. Kuanzia leo. Nimeiwasha. In the name of Jesus. Kuanzia leo. Taa yangu. Aliyeishika. Sema achia. Sema achia. Sema achia. Sema achia. Embo omba dakika tano raka kakata bako sepe tepe kapala bakatana bababababa rama kosa taka bako sete kimeke tele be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 b
Rekata rakato doko seke pekete rebeka pa. Rakata laba seke beku sandala baba baba busa. Rekata raba kusho toko robo robo busa. Tayango itazimwa tena, taya watoto wetu itazimwa tena. Taya biashara itazimwa tena. Lakaba kata raba kata raba kapa. Loko taraba kasa kata raba baba baba busa ya. Linere kete kete rebeka ziki pa baba baba taya masoma. Taya masoma, taya masoma iwake. Taya noa, taya noa iwake. Taya dabu kama katalaba. Rikosa katalaba. Prayer, prayer, prayer. Katika jina la Yesu Kristo. Nitaonekana this time round. Because enough is enough. This time round nitaonekana. Because enough is enough. In the mighty name of Jesus Christ. Rakaba katalaba kusha talaba. Prayer, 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 prayer. In the mighty name of Jesus Christ. Loka shata kabakata laba Rakata raba kushata laba baba bubushaya Rikapa lakata laba baba bubusha In the mighty name of Jesus Christ Atayango Nimefunika kwa damu ya Yesu In the mighty name of Jesus Christ Oh yes In Jesus Christ's name we pray. Sema amen. Sema kuanzia leo nyota yangu nafunika kwa damu ya Yesu. Sema it is done. It is done. In Jesus' name.
Sema amen. Amen. Okay, unaweza ukazima sasa time.